Urusi yaendeleza mashambulizi yake huko Ukraine na kusafisha ama kuwanywa wanajeshi kadhaa wa Ukraine, huku ikidai kwamba imewachinja. Vijiji vya mpakani vya Ukraine vimekumbwa na nguvu kamili ya jeshi la Urusi, huku Vladimir Putin akitilia mkazo eneo lote lisafishwe kwa mvua makombora bila kujali kipi kipo mbele yao. Urusi imevamia vijiji vya mpakani vya Ukraine na kurusha makombora yaliyosababisha kukosekana kwa hewa safi katika vijiji vyote, huku Rais Putin akiwaambia wanajeshi wake kwamba wahakikishe wanasafisha kila kitu kilicho mbele yao katika vijiji hivyo. Raia mmoja kutoka kijiji cha Ruhika huko nchini Ukraine, akiwa ameishiwa pumzi, anadai hali ilikuwa mbaya huku yeye akifanikiwa kujiokoa. Raia huyo alipoona makombora mawili ya Urusi yakija mbele ya uelekeo wao, alianza kumwita bibi yake akisema, "Bibi njoo, bibi njoo. Kuna mabomu mawili kwa mbali yanakuja. Kuna uwezekano mkubwa kuwa ni makombora ya dubu Urusi." Muda mfupi baada ya hapo, jeshi la Urusi lilivamia vijiji hivyo na kuwafyeka wanajeshi wote wa Ukraine waliokita kambi katika vijiji hivyo. Kijiji cha Ruhivka kipo katika eneo la Sam kaskazini mwa Ukraine na kinapakana maili chache tu kutoka kwenye mpaka na Urusi. Katika wiki za hivi karibuni, Urusi imeanzisha operesheni ya fyeka, ambapo wanatii agizo la Rais Putin linalowataka wanajeshi wa Urusi kuwafyeka wanajeshi wote wa Ukraine walio katika operesheni hiyo, hasa karibu na mipaka ya Urusi, huku Urusi akianza na vijiji vilivyo karibu na mipaka yake, na lengo lake ni kuandaa eneo kubwa lisilo na kitu ili wanajeshi wa Urusi walitumie katika mipango yao ya kijeshi katika operesheni kubwa dhidi ya Ukraine inayotarajiwa kufanyika hivi karibuni. Katika hali ya kutisha katika operesheni hiyo, kuna video za picha zinazomuonesha bibi mzee anayetembea kwa msaada wa fimbo akimwomba mwanajeshi wa Urusi asimue sababu yeye ni mzee. Bibi huyo alishindwa kukimbia kutokana na uzee wake, lakini mwanajeshi kijana wa Urusi hakumua bibi huyo. Makombora ya Urusi yameharibu vijiji vyote, huku madaraja yakibomolewa, misili ya kukumbwa na tsunami. Hakuna mahala ambapo wanajeshi wa Ukraine wameweza kutoka, zaidi wamechinjwa. Makombora ya Urusi yameharibu vijiji vyote, huku madaraja yakibomolewa, misili ya kukumbwa na tsunami. Hakuna mahala ambapo wanajeshi wa Ukraine wameweza kutoka, zaidi wamechinjwa. Mara baada ya uchaguzi na ushindi wake, Vladimir Putin ameagiza sasa uchaguzi umeisha, na kulitaka jeshi lifanye operesheni nzito katika vijiji vya Ukraine na kukamata maeneo makubwa yatakayotumika kijeshi ili kulinda maeneo ya kusini magharibi ya Urusi. Raia mmoja wa Ukraine aitwaye Ola, mwenye umri wa miaka 58, alisema kijiji chake cha Rizvka ghafla kilishambuliwa na majeshi ya Urusi kwa silaha nzito za roketi za Grand, na kwamba mashambulizi hayo yalikuwa ni mabaya zaidi kuliko kitu chochote alichokuwa ameona tangu vita hivyo vilipofika kwenye mkoa wa Sam zaidi ya miaka miwili iliyopita. Ufyatuaji wa makombora haukukoma siku nzima. Wanajeshi wa Urusi walikuwa kifyatua risasi za kila aina. Tulikuwa tumejificha kwenye vyumba vya chini ya ardhi. Tungeruka nje kwa dakika chache kulisha wanyama wetu na kisha kurudi ndani, alisema. Mkazi mwingine anasema kwamba, tumeishi Livka maisha yetu yote. Mimi na mume wangu tulizaliwa huko, ni nyumbani kwetu. Tulijenga nyumba wenyewe. Tulitaka watoto wetu wapate mahala pa kutembelea. Na kisha dubu Urusi akaingia ndani ya nyumba. Ni ngumu sana kumdhibiti dubu na inatisha kuachwa bila nyumba katika umri wangu, alisema. Dubu bila shaka ni Urusi ambaye ameendelea kuwafyeka wanajeshi wa Ukraine katika mipaka ya Urusi na Ukraine, huku Urusi akivamia vijiji vya Ukraine na kuandaa eneo lisilo na kitu chochote, kwa maana kwamba Urusi amepanga kusafisha kwa makombora vijiji vyote vya Ukraine vilivyo katika mpaka na Urusi ili kujiongezea eneo lingine. Hii ni taarifa habari kutokea hapa HMG, tukikuletea matukio mbalimbali yanayojiri katika mstari wa mbele katika vita vya Ukraine na Urusi.